Fasembetwe usembwa yetawa marathon ya Benga. Wadhi wa mbe ni wa Alex Kasauka Tombi. Na wadhi wa Kelly ni wa Karanga Razima kana Macha. Mbadhi ila siende na ete dhina va dhino yitu ya Kenya. Tuambia na wadhi wa Katombi ula wetu anamuona. Yitu na wadhi uwa Alex Kasauka Tombi ni wa utredit ete number 6 va dhino yitu ya Kenya. Na wadhi ula unale kilue wakatano modelu. Na hiyo latest ya Alex Kasauka Tombi after kulilise Simba wadhi ulabado unaetie dhina tena sana. Na yunamo nili kile dhini wa trading music va dhino itu ya Kenya. Na hiyo wadhi wa Mbenga badu uende na uspread muno. Na hiyo wadhi uende na ukwata a lot of attention va dhino itu ya Kenya. Wadhi usaitu unena winner over 130,000 views va dhino wa mtandao suwa YouTube. Ya, ni wadhi wende na ite tia na uninomo kana mundui kasau au mia wadhi. Ni lasima wadhi usu wake ulikendini wa trading. Na kuye kulika trading, didha ike ndukela isu wadhi ya musani usunu investate a lot. Uke dhia production ye nzeo. Kila kinu chondia kune nesani kendoke dhia wadhi usu ni wapushi. Na walika dhini wa trading music. Paa ndhini wa mtandao suwa YouTube. Wadhi ya ni mbadhi mbinge usi thasi kompite. So this is a very big win to mundui Alex Kasauka Tombi. Na through this, wadhi ya wadhi unuthi baka trading at number one. Welela wa share na tuendea na usupporte Benga Music. Espa production ya wadhi wekanasi ni wadhi museo ni wadhi produce tuendesa na wadhi instrumental na voice imbalance tuendesa muno. Kwa semba welela na indavia wewe ata. Tulike ingi ve muna uitua Kalanga lazima mwene ikundi ya Macha Boys. Mwanono nalekile wadhi wake uitua Nindi Kwota. Wadhi ulambadu unalekilue wakatano su. Na hii wadhi wambite kwamba na hii wadhi mubiu kana ni Mbenga ambiu tena sana. Ni wisine samuano solo ya kedida ya unique. Na wadhi ula ni idhuki ise ni wadhi museo vyu. Instrumento imbalance tenesa. Kila kindu akuni tenesa ni kuwa na ni one of the most and working Benga artist. Ala tuina mo va ndino itu ya Kenya. Sai tunena wadhi wa Macha winner over 28,000 views pande ni wa mtandao suwa YouTube. Na wadhi badu wende na itumalika na kana mbadhi ino siyele ni audios. Na isiende na ikangane sana icho Benga Music. Yende na ukumbalika muno va ndino yitu ya Kenya. So tuende ya na ukuata Mbenga kuoko. Tuende ya na usapote aini maitu nwithi ya Mbenga na yo. Niende ya na itete ya na bayitu ya mukamba. Niende ya na ukila muno. So kila ukuika weta ishambiki. Simba wadhi ni wa YouTube chani chwale Alex Kasauka Tombi usembengi baya kwa Macha kana Kalanga. Umake sure that ni welo lamba thisu. Umake sure that ni wa subscribe. Nikienda with ye. Nituende ya na umapushe mamba tange oba yolu. Na muma yende ya na iki abiti nikienda with ye. Ni maende ya na utunenga wadhi. Anyway, we have ni Afro Deft TV ni bangu wetia all the trading topics from Cumberland and beyond. Make sure that ni whether we entertained, we educated na pia whether we updated. Make sure ni wa subscribe ni kenda to upload video situ ukedha we wambe kusielwela. Thank you for watching. Twithiani in the next video. I am out. Bye bye.